Leo usiku ndani ya Madi TV. Unafanya kazi kwa Dennis? Sasa wewe unauliza wazungu Ulaya, Ulaya kuna wazungu. Nimeona ni vyema nije hapa nyumbani kwa ajili ya kuja kumchukua mwanangu Joyce. Sikuja kusalimia wala kusalimiwa hapa. Nimekuja kukuambia dada achana na mume wangu. Nimeshangaa sana wewe. Hivi wewe mke wa Dennis? Nimeshangaa sana kwamba wewe mke wa Dennis. Wewe una nini? Mtoto wa kike unakesha kutwa nzima kwenye makompyuta unalipwa 200,000. Una taibu. Afu inaelekea ile chama unalikubali sana. Yule ni mtoto wangu na nina mamlaka naye mimi. Hayo mamlaka mlipata wapi ya kwenda kumrudisha kwa babake? Ndoa yangu. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 kamili usiku ndani ya Madi TV.